E bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo komeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2023-24 ambapo michoro hiyo ikiwa inatarajiwa kuanza rasmi mnamo Januari 2024, na huku tukiwa tunashuhudia mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana na ukiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo waki wameweza kujiwekea mrabada kuweza kushuhudia michoro hiyo kuweza kumalizika hasa kwenye hatua za makundi. Na kuna timu ambazo hadi hivi sasa tayari zimekwishaweza kufanikiwa kufuzu kuingia moja kwa moja kuelekea pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024, ambapo Januari finali hizo zitaanza rasmi kupigika vikali sana. Na hivyo basi moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ukiwaweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mechi ya kukamilisha ratiba, lakini ni mechi ambayo kila timu tayari imekwishaweza kufanikiwa kufahamu hatima yake kama inaendelea na kama imeweza kuondolewa. Basi moja kwa moja hapa ni mchezo huu kati ya timu ya taifa ya Nigeria zidi ya timu ya taifa ya Tome and Principe. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo mechi hiyo hadi hivi sasa tunavizungumza tayari tunaona kabisa imekwishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Lakini pia kwa upande wa timu ya taifa ya Nigeria wakifanikiwa kufuzu bila shida yoyote kwa kuweza kufanikiwa kuvuna alama takribani 12 kwa kucheza mechi tano, wakishinda mechi nne, mechi moja wakipoteza alama 12 wakifanikiwa kuvuna. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Tome and Principe, wao kama wao hawana cha kupoteza kwa sababu wamekishaweza kuyaga rasmi mashindano hayo wakicheza mechi tano na huku akiambulia alama moja pekee, wakisare mechi moja na wakipoteza mechi nne. Na hivyo basi moja kwa moja tumeweza kushuhudia, ambapo hili ni grupu la kibabe, ni grupu A ambapo timu ya taifa ya Nigeria na timu ya taifa ya Guinea Bissau wakifanikiwa kufuzu moja kwa moja kuelekea kule nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2023. Endelea kwa nasi kubariki KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Santeni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.